Mimi kwa majina naitwa Eriko ama Mfarume. Mimi saa hii Nakuru kumekuwa kumeturia kidogo, lakini kuna maskari wanatuvuruga na huku chini. Saa hata ndio sasa wanatuanzia. Lakini tumeamua lazima tuamke. Saa hii nimenyakua kwa askari kwanza. Kwanza niko na overover pia. Ndio hii nasikiza kila kitu yenye wanasema. Nasikiza. Mimi ndio komanda saa hii hapa Nakuru. Komanda wa Gen Z. Kweli? Mimi ndio komanda wa Gen Z. Vijana walikuwa naandamana kwa amani, lakini mapolisi ndio wameanza kurusha mpaka tia gas mpaka kwa supermarket bwana. Sasa ndio wameanza kufuruga amani hapa. Sisi tulikuwa tunaandamana kwa amani. Wamelazimika kufunga biashara kwa sababu sasa maskari wanarusha mpaka tia gas kwa karibu na supermarket, karibu na wapi. Sasa mpaka wameanza kufunga biashara. Kulikuwa kuu sawa, hao ndio wameanza kufuruga bwana. Watu wanaumia mpaka wanarusha hizi man hizi. Raha zingine origi hata bwana. Ah, acha hizo mchezo wako nayo. Sisi tulikuwa tunaandamana kwa amani. Majina yangu ni Kihara John. Mfanyi biashara hapa Nakuru Town. Siku ya leo kukuwa na mashinda yote, hata mlolongo hatujaiona. Shinda yenye imetokea hata tujui polisi wametoka na wapi. Tumesikia tu sauti ya tear gas. Kuangalia nje hata hakuna msafara ya watu. Kwa hivyo hata sijui alianza ya nini, sijui alitupa tear gas ya nini. Sababu hakuna mtu alikuwa na fujo yoyote. Raia walikuwa salama. Alafu sasa wakatuambia wakaanza kutuamrisha tuende nyumbani. Sasa unashindwa huko kwa biashara yako, amjabishana, hakuna msongamano ya watu, unaenda nyumbani kufanya nini? Inaonekana sasa wanataka kushtua watu, sijui ndio wawafukuze waende nyumbani wapate starehe, sababu hakuna shida yoyote, hakuna fujo, hakuna vita, hakuna hata maandamano yenyewe. Kwa hivyo watu wako sawa. Biashara si watu wamefunga, wametoroka, wameenda nyumbani. Sasa hata unashindwa. Kwanza leo hatujafanya biashara mzuri. Sijui tutakula nini jioni. Sababu watu wote wametoroka. Na hata wajua wanatorokea nini. Kwa majina ni Peter Ngoge. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Kama mimi siliona nikipigwa pale marungu. Hata niko na hiyo video hapa. Nilikuwa nikirekodi watu wanaandamana. Akanigeukia mimi ati hata mimi niko mmoja wao. Hadi niko na moja hapa. Kama hii imegonga mtu hapa, faulu sio ameshutu mtu hapa. Kuna hii ni raba, wamegonga mtu hapa, wamempeleka hospitali. Na bado na hapa soko tunasikia kuna mwingine bado. Unaona? Hadi jiji wanatuuliza nini? Hakukua maandamano leo. Ni venye tu wameanza, kila mtu akaona oh, mmeanzisha hata sisi tuendelee basi. Tumeanza.